kuna freedom. Freedom utuleta pamoja kama wa Kenya. Ile freedom ya kukula fea sa ile unataka. Freedom ya kufinya avocado kitafuta zile zimeiva. Kuchapa alarm snooze unajipatomea mkasa tano. Kulamba sfuria na nyame meja kwa saani. Freedom ya kuleft group sa ile unataka. Kuekelea nyama choma na siwe unalipa. Ni freedom. Kufungua soda na mdomo na kuna opener. Freedom ya kuambia mtu kata nisha kuona na ujatoka kwa nyumba. Kushikilia sfuria na karatasi ya unga. Freedom ya kucelebrate the Kenyan spirit. Culture yetu ya matri. Kucheki wanyama tukijibamba kwa park. Kuchapa job yako kijijenga kila siku. Popote uko kwa hii world kuna feeling moja ya Kenya. Feeling ya greatness. Ile feeling ukicheki msee na ile bracelet. Ile feeling ukicheki yo flag ikirise. Ile feeling ya damu ni nzito kuliko maji. Hii ni ile feeling ya kukua Mkenya. 2, 5, 4. DNA yangu ni Kenya. Happy Madaraka Day.